Cheruiyot must start sit. Uasin Gishu, oye! Asante DJ. Sawa DJ. Asla Nation, Uasin Gishu, hamjambo! Nikisema harambe, munasema UDA. Harambe! UDA! Harambe! UDA! Asante sana, mimi nimefika hapa siku ya leo ili haya sawa nitazungumza kwa challenge ngoja kidogo nasema nimefika hapa siku ya leo ili kutoa msimamo yetu sisi kama watu wa Kericho wanasema we have 99 reasons why we want to vote for William Ruto lakini one of the main reasons kwa nini lazima tumpigie kura ni kwa sababu madharao lazima iishe Kenya hii madharao paka itaisha hamwezi kuwa mnatumia watoto wa watu alafu mnawatupa kama dustbin huyu mheshimiwa William Ruto 2007 yeye alisimama na Raila Odinga mpaka akakuwa prime minister wakati alikuwa prime minister asante yake ni kuandika barua ati akafungwe Hague 2013 na 2017 yeye amesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amefika wapi state house wakati wamemalizana na yeye sasa wanaanza kumuita majina sisi tunawaambia lazima mtoto wa maskini pia aheshimiwe Kenya hii mnatusikia ama mtusikii mnasikia vizuri mambo hii ambayo inafanyikia William Ruto ni kama tu ile nyinyi mkienda kibarua hapa kwa hii mafactory Mtu anakutumia jioni badala ya kulipe vizuri anakuambia chukua 200 kama utaki ujiendee. Hiyo madharao ya kudharao maskini Kenya hii. Hii tarehe 9 mwezi wa 8 itafanya nini? Itafanya nini? Mimi hata naona ile majina wanaita naibu wa rais. Oh sijui nini ama nini. Ukiangalia wale watu wa ile coalition ya Kemsa, unajua wabunge wamekaa hapa. Mimi nataka muwapigie makofi hawa. Ule mbunge ambaye anasimama na William Ruto ni wale wajakula pesa ya Kemsa. Wale wengine wote pande ile ni wale waizi wamenyang'anya wagonjwa, wakakunywa kila kitu mpaka uji ya wagonjwa kwa hospitali. Ndio wamejaa pande ile. Itakuwaje baba zenu ngoja kidogo nitakuja mambo hiyo na hiyo nitasema kwa lugha ya nyumbani. Chebo mishiramu wa nguti tapka. Gamun kaya kuambika apka kule hii Teben pika Uasin Gishu ile Kamila akinene kabisa So lewende pik krek Chengi kwa chikura Kupoka mildu kuka mwenye Ako sas Imu uktaano kabisa Ibir chikura hati mohindi hati Ako sas na itori ya tabeme No metenda angoita leye O metenda angoita Amoche onde teke pagano Punjab Pagano Le pagano Yeah. Chito na kingo is Kenya 1997. Koi bata longi takenga girai koi we. Tuku chango na koma chekwa ke. So kere le agila kaal biki biki. Siju kaal bota bota. Maje nyoko gona. Onam tuku chota lagende gura koma chama ita inon. Kale MCA koma chama ita inon. MP chama gani. Governor. Senator. President. Tafadhali, onge vagia ni Uasin Gishu kwa tililite. O buktai Uasin Gishu, tililitue meti. O stai kwa watu chukako murite jenoli. Kongoi, ingo beru rock job hako kaena ke. Asante sana. Wakile miti jenda na maje kikwa inge lepto ini. Sahile na mboja wimbo, waja niseme jambo moja. Unajua hii Kenya, na mimi likuwa nazungumza kusu. DJ, 1 second DJ. Mimi nilikuwa nazungumza kuhusu madharau ile iko Kenya hii. Hawa watu acha kutunyi kwa kimiche ranganye. Kwa mbona teji stoli ni wewe sema kwa aldamaga yenu linywa. So umetenga leki. Madonga lale ngale jonga pesa. Sawa sawa. DJ nipe hiyo ngoma basi. Wa. Wow. Anaweka. Wa. Wow. Anachukua, anaweka. Wow, kongwe. No, amutu wako manga kora? Yeah. E, tocha, ngamuka so, e, kwa wako manga, e. Mwa, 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 mw
Arambe. UDA. Sasa tunataka kuelekea Transmart.